aliyekuwa msimamizi wa kura za uchaguzi hapa na mzungumzia WAFULA Chebukati, siku leo kaweza kuzungumza na kuweza kueleza kila kitu ambacho kiliweza kutokea kutokana na matendo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya taifa letu na mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakilitesa taifa. Basi siku leo nabikuomba WAFULA Chebukati ameamua kuzungumza na kuweza kueleza wananchi ama kuweza kueleza umma kiukweli na kiundani zaidi kutokana na haya ambayo tayari yamekuwa yakilikumba taifa na mambo ambayo yaliweza kutokea 2022, wapi alipokoseana, ni wapi ambapo aliweza kutokuwa sawa ama kutokuweza kuweka hali hii sawa kutokana na majukumu ambayo aliweza kupewa na serikali, na serikali baada ya kuweza kumwamini basi kaweza kuifetisha na kuweza kuiongopea kwa kuweza kumpandisha mtu ambaye alikuwa hastahili kuwa rais. Ukiangalia tangu hapo awali, RAILA ODINGA aliweza kujibebea wananchi wengi sana, na wananchi wengi sana walikuwa wanatumaini ya kwamba RAILA ODINGA ndiye anakwenda kuwa rais wa taifa letu. Hata wale ambao walikuwa upande wa William Ruto walikuwa wakiamini kabisa ya kwamba RAILA ODINGA ndiye anakuwa rais wetu, lakini waliweza kuweka mapendekezo kwa William Ruto kwa sababu siku zote usimkatie mtu tamaa, na endapo utamkatia tamaa basi ujui ataweza kuibuka vipi na ataweza kuibuka na nini ama na plan gani na mipango gani atakayeweza kuibukia baada ya kuweza kukata tamaa, basi wewe unakuta unadondoka chini ama unarudi chini. Kwa hiyo siku zote dharau sio nzuri, ama kumkatia mtu tamaa sio kuzuri kabisa. Ndio hili jambo ambalo liliweza kumfika RAILA ODINGA, kwa sababu tayari aliweza kujiamini na kujihakikishia ya kwamba yeye ndiye mshindi ambaye anakwenda kukalia kiti cha urais kutokana na upendo ambao wananchi waliweza kumpenda, na kutokana na juhudi ambazo waliweza kujituma na siasa nzuri aliweza kuizungumza kutoka kinywani mwake juu ya kuweza kuwashawishi wananchi. Basi kabisa alionekana kwamba ni mwanasiasa ambaye ni mzuri, na siasa yake ilikuwa nzuri na ilikuwa na ushawishi na nguvu kubwa sana kwa wananchi, na ndio maana wananchi wengi sana waliweza kumpenda katika kampeni zake kuweza kujitokeza kuweza kumsikiliza. Ni tofauti na William Ruto, ni wachache ambao walikuwa kujitokeza kuweza kumsikiliza. Lakini vile vile hata kwenye upigaji kura unaambia kwamba aliweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusimama imara, na wananchi waliweza kujitokeza kwa wingi kwa kuweza kuhakikisha kura zake zinapigwa na kuweza kupatiwa nafasi ya mshindi wa kwanza aliyekuwa akiongozea kwa kura nyingi. Lakini hatimaye mwisho wa siku kisicho na ziki hakiliki, basi kwa upande wake hakikulika kulikweli, na yakawa ni majanga na kilio na kumwaga machozi. Lakini hili haikuwa sababu ya yeye kuweza kurudi nyuma, bali aliweza kuendelea kupambana ili kusijaweze kuona mwisho uko wapi na nini chanzo cha haya mambo yote. Kwa hiyo kila kitu, mimi ni kuambia tu ndugu mpenzi msikilizaji, twende tukahakikishe na twende tukaweze kuyafahamu mengi mazuri yaliweza kutokea siku leo baada ya WAFULA Chebukati kuamua kuzungumza ukweli pale alipoweza kupokosea, na pale ambapo aliweza kwenda kinyume tofauti na matarajio ya watu wengi na macho ya watu wengi ambao walikuwa wakitazama kwamba RAILA ODINGA anakwenda kuwa rais na RAILA ODINGA ndiye baba wa taifa hili. Hivyo tu ni kuombe kwamba karibu sana katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote, na popote pale ulipo ubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunakutonya, na mengi zaidi tutakuwa tunakuletea taarifa za ndani ya nchi na nje ya nchi, tutakuwa tunakufikishia ndapo kutoka mara hiyo utakuwa umesha subscribe. Na mbukumba wa Fresh Bukati kaweza kuzungumza na kusema kwamba ni kweli kile kilichoweza kutokea, mimi ni moja kati ya sababu ya mambo yote kuweza kutokea, na mimi ndio chanzo cha kuweza kumuona William Ruto siku leo yuko katika kiti cha urais. Nazungumza hivi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ameshindwa kuweza kuvitekeleza na kuweza kuvitendea kazi, hadi mara ambapo naishi mimi pamekuwa ni sehemu ambapo ni hafifu sana, umeme haupatikani kwa wakati, vyakula vimekuwa ni gharama kubwa sana, na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinahitajika kwenye maisha ya binadamu vimekuwa ni vigumu kulikweli. Lakini vile vile upande wa kodi ambazo tayari ameweza kuzungumza kwamba kila mwananchi aweze kutoa, hili ni jambo ambalo halitawezekana, na kamwe kwa upande wangu kama WAFULA Chebukati sitoweza kuruhusu hili, kwa sababu tayari taifa bado liko mikononi, liko katika hali mbaya na liko katika hali ngumu.
haistahili wala hatutakiwi kuweza kutoa kodi ya aina yoyote. Kumpandisha mtu ambaye alikuwa hastahili kuwa rais, ukiangalia tangu hapo awali Raila Odinga aliweza kujibebea wananchi wengi sana, na wananchi wengi sana walikuwa wanatumaini ya kwamba Raila Odinga ndiye anakwenda kuwa rais wa taifa letu. Hata wale ambao walikuwa upande wa William Ruto walikuwa wakiamini kabisa ya kwamba Raila Odinga ndiye anakuwa rais wetu, lakini waliweza kuweka mapendekezo kwa William Ruto kwa sababu siku zote usimkatie mtu tamaa, na endapo utamkatia tamaa basi ujui ataweza kuibuka vipi na ataweza kuibuka na nini, ama na plan gani na mipango gani atakayeweza kuibukia baada ya kuweza kukata tamaa, basi wewe unakuta unadondoka chini ama unarudi chini. Kwa siku zote dharau sio nzuri, ama kumkatia mtu tamaa sio kuzuri kabisa. Ndio hili jambo ambalo liliweza kumfika Raila Odinga, kwa sababu tayari aliweza kujiamini na kujihakikishia ya kwamba yeye ndiye mshindi ambaye anakwenda kukalia kiti cha urais, kutokana na upendo ambao wananchi waliweza kumpenda na kutokana na juhudi ambazo waliweza kujituma na siasa nzuri aliweza kuizungumza kutoka kinywani mwake juu ya kuweza kuwashawishi wananchi. Basi kabisa alionekana kwamba ni mwanasiasa ambaye ni mzuri, na siasa yake ilikuwa nzuri na ilikuwa na ushawishi na nguvu kubwa sana kwa wananchi, na ndio maana wananchi wengi sana waliweza kumpenda katika kampeni zake, kuweza kujitokeza kuweza kumsikiliza. Ni tofauti na William Ruto, ni wachache ambao walikuwa kujitokeza kuweza kumsikiliza. Lakini vile vile hata kwenye upigaji kura unaambia kwamba aliweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusimama imara, na wananchi waliweza kujitokeza kwa wingi kwa kuweza kuhakikisha kura zake zinapigwa na kuweza kupatiwa nafasi ya mshindi wa kwanza aliyekuwa akiongozea kwa kura nyingi. Lakini hatimaye mwisho wa siku kisicho na ziki hakiliki, basi kwa upande wake hakikulika kulikweli, na yakawa ni majanga na kilio na kumwaga machozi. Lakini hili haikuwa sababu ya yeye kuweza kurudi nyuma, bali aliweza kuendelea kupambana ili kusijaweze kuona mwisho uko wapi na nini chanzo cha haya mambo yote. Kwa hiyo kila kitu, mimi ni kuambia tu ndugu mpenzi msikilizaji, tuende tukahakikishe na tuende tukaweze kuyafahamu mengi mazuri yaliweza kutokea siku ya leo, baada ya wafula Chebukati kuamua kuzungumza ukweli pale alipoweza kupokosea na pale ambapo aliweza kwenda kinyume tofauti na matarajio ya watu wengi na macho ya watu wengi ambao walikuwa wakitazama kwamba Raila Odinga anakwenda kuwa rais na Raila Odinga ndiye baba wa taifa hili. Hivyo tu ni kuombe kwamba karibu sana katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi, hivyo usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote, na popote pale ulipo ubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako, ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunakutonya, na mengi zaidi tutakuwa tunakuletea taarifa za ndani ya nchi.